Kenya inanuia kuvutia watalii milioni mbili wa kimataifa mwaka huu na kuhakikisha idadi hiyo inaongezeka hadi watalii milioni 5.5 katika kipindi cha miaka mitano ijayo. Waziri wa Utalii na Uhifadhi wa Wanyamapori Dr. Alfred Mutua amesema hatua hii itafikiwa kupitia ushirikiano katika utangazaji wa vivutio vya watalii, kuimarishwa kwa huduma za hoteli, usalama na ulinzi. Dr. Mutua alisema hayo wakati wa kutia saini mikataba kadhaa ya ushirikiano na serikali ya Jordan ambayo itapiga jeki mauzo ya bidhaa na mifugo na uwekezaji wa kigeni wa pamoja kwa moja. In Jordan and also in Kenya. We also talked about economics and agriculture and how we can continue partnering, and already Kenya is starting a process of getting some of our animals to Jordan, but it has not happened yet, it's just been talk, and we agreed to accelerate it through our ministers of agriculture, and we discussed how Jordan can work together with us in the ministry, with Kenya Wildlife Service and others, in terms of security and defense, in promotion of our tourism, in promotion also of fighting terrorism. And we'll carry forward our tourism sector in a way that will be positive for both countries. This is on the promotional and marketing angle. The second angle, which is very, very important, is the training and the monitoring of the sector itself. This sector has to be regulated so that we can carry the sector forward. And we need to train our boys and girls. Mm. I mean, arriving at this age, I can call them as my kids. So those, if they are trained well, they can serve the sector for decades to come.